Vishawishi vingi unavyoviona lengo lake ni kukufanya usimwone Mungu. Vinakuondoa kwenye nafasi ya kuwa mwana wa Mungu. Maandiko yanasema sisi tutakuwa watakatifu kama Baba alivyo mtakatifu, lakini itategemea na jinsi ulivyodumu na utakatifu wako mbele za Mungu. Umekaa na Yesu kwa miaka mingapi? Umeokoka miaka mingapi? Pengine unahesabu miaka 20 ya kuokoka, ni sawa. Lakini umedumu katika wokovu namna gani? Je, tukitafuta miaka 20 kwenye wokovu tutaipata? Je, mwenendo wako una zile sheria za roho wa uzima ndani yako? Yesu akijiangalia anajiona ndani yako? Hayo ni mambo muhimu sana. Miaka yako ya kukaa kwa Yesu lazima iendane na kiwango cha utukufu utakaokuwa nao baadaye. Kwa nini? Kwa sababu hutakuwa na utukufu tofauti na uwezo au na nafasi ulioifanyia kazi duniani. Hapa ni mahali pa muda tu. Tuna miaka michache ya kuishi duniani. Unajua tunakimbizana na vitu vingi, lakini laiti tungejua tungepaswa kukimbizana sana na maisha ya utakatifu. Sasa ona, kitu cha ajabu ni kwamba mwili unachukia utakatifu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mwili hauna asili ya mbinguni. Ndio maana kila jambo lolote linalokupeleka kwenye hatua ya kumkaribia Mungu, mwili unaona ni kazi. Ukae kumtafuta Mungu, kwa nini usiende kufanya mambo yako? Ni kama vile mwili unakwambia hivi, unapitwa na vitu wewe. Na huu ushawishi umepata nguvu kwa watu wengi. Mungu akupe nafasi ya kuendelea kutafakari na kufanya maamuzi ya kuwa raia wa ufalme wa Mungu. Usiwe miongoni mwa watu watakaokataliwa.